sina otherwise. So kwa wale watu wanajua venye passport inaka, hii ni passport yangu. Passport. Na hii ni side ya biodata. Kuna kuanga na pages zingine hapa lakini haziko. Sijui kama mnaona. Kwa video zangu zote imekuwa ngumu sana kujenga. Sina nguvu lakini lazima nionge. Do sina otherwise. So kwa wale watu wanajua venye passport inaka, hii ni passport yangu. Passport. Na hii ni side ya biodata. Kuna kuanga na pages zingine hapa lakini haziko. Sijui kama mnaona. So hii passport nilichukua 13th June 2023. Na sasa tuko 2024, tujafika June bado, kumaanisha jamaliza 1 year. Si mnaona? Hii ni passport yangu. Hii passport imeraruriwa. Na hii side ya bio ikakunjwa kunjwa hivi na ikaumwa. Na hii passport sistangu damu. Tunashare mama mmoja, baba mmoja ndio amerarua hii passport. Na alikuwa anajua, anajua next month hii passport inatakikana pahali. Na akafanya hivyo. So in short, huyu sister yangu amemaliza form 4 juzi. So kama ame tangu amalize form 4 anaweza kuwa amemaliza 2 years by this time. Ndio hata jamaliza 2 years vizuri, ni kama 1 and a half. Na alimaliza hivi form 4 aka kama ameshika ball. Akaza ana job. So nikamkombolea nyumba karibu na place mamangu hako. Huyo mtu mmekuwa mkiniona na mbeba kwa hizo previous videos, ni mtu wa sister yangu. Namlipia nyumba. Akitaka kusongwa nalipa nywele. Diaper za mtoi mimi ndo nashughulikia, cause buda mtoi nikali ruka huyo mtoi ama kama hako ajiwezi. So mimi ndo nimekuwa nikisaidia sis. Kama anataka nguo nikienda isili namshikia nguo. Like ajai parara, ako smart. Nikiwa Mombasa na watumia pesa ya shopping, I cater for everything. So juzi walipitana na mam vibaya, like walikosana na mama angu, anajibu mam vibaya. Na akisikia story huku anapelekea mami huku, akirudi side ananiongelelea vibaya. So wakakosana na mam vibaya, mama kamuambia enda tu kwa msee alikupatia ball. Maybe uko utakuwa na mani ya roo. So I guess hiyo siku ndo alirarua passport yangu. Alirarua passport yangu. Hizo page zilikuwa hapa, sijui alitupa wapi. But hii nilipata ametupa nyuma ya kiti. Na hizo page zingine hazi exist. So kama saini kwa play passport na play car lost. Na mnajua venye passport inasumbua. Sijai kosea sister yangu. Kani mtu yoke nakaa naye vizuri. Though issues zilianza place. Huu sister yangu apendi mtu yu wa mi. Like saa zingine pali yako anamtera, anambia mtoi wangu toka. Hiyo kitu ikanibosana, ikabidi niambie mkuru wangu. Nikambia mama angu, kama huyu sister angu apendi mtoto wangu, mbona mi nipende wake, mbona ni wajali na ya apendi mtoi wangu. So ndo ifike paka na rarua passport yangu. Nimeka Nairobi like it's almost a month. So jana nilikuwa nimekata ticket on, I guess, kitu kama Sunday ama Saturday. Nimekata ticket ya train. So I was supposed to travel. Nilikuwa na supposed to travel jana saa 9 mchana nifike Mombasa saa 2. But kitu Sunday jioni, kitu Sunday saa 6 usiku. Excuse me. Kitu Sunday saa 6 usiku nishapaka kila kitu. So vitu zingine nilikuwa nimebaya hapa Nairobi, ilikuwa inafaa nipeleke kwa gari. Ziende kama parcel, then mimi ni travel a train. Nifike Mombasa on that Monday jana usiku saa 2. But wakati natafuta naangalia documents zangu sioni passport, nimetafuta kila mahali. Nikakuja nikaipata nyuma ya kiti kama imefanywa hivi, na ni sister yangu. Yeye ndo kakuwa hii nyumba peke yake, like nilimwachia hii nyumba. Ameenda katoa hii passport kwa documents zangu na kararua hivi. Na mimi kusaidia. Na joto achi video. Hakuna kitu mu kunyima. As long as niko naye. Kama nimeenda kamkunji na kubaya viatu. Na baya mami viatu. Sijai watenga, sijawaya. Ujai parara sis. Mbona nifanya kitu kama hii. Last minute, unajua next month hii.
passport inatakikana. Unanifanyia hivi. Unajua ku apply sahi passport, lost passport ni how much? Ukararua passport yangu. Na ukatupa place unajua tu ndaiona nisikie uchungu manze. Kwani watu hii dunia wanakuanga aje? Like aje? Unararua passport yangu aje? Aje? Sai ndo ni push your passport itoke ndo ni apply. I need like 25,000. In fact ni sha apply ingine. 25 G's. Sababu nafaa kuwa na affidavit, hiyo ni do. Abstract, hiyo ni do. Na kuchukua hiyo passport yenye imepotea ni 1250, like 12,050. Na kusukuma ni pesa ngapi? Hiyo pesa si ningekupatia wanze nayo biashara ujisaidie na mtoto wako. Singe kupatia. Mi ukusaidia na roho moja. Bado vinyi mnanikalia na bwanako mnaniongelelea. Paka unampea ruhusa kunitukana matusi kubwa kubwa sielewi. Mbona binadamu anakuanga hivi manzi? Alirarua, hakuna kitu hapa. Hii ni passport gani? Alafu akatupa hapo place anajua nitaiona iniume. Kuna siku yoyote utaishika simu hivi unipigie simu niambie uko kwa shida nikusaidie kweli. Kuna siku yote utaniambia, utaitaka kushika simu niambie mtoi wa mia skipoa. Utaitaka kushika simu niambie sina daipa ya mtoi. Utaitaka kushika simu niambie nimechesiwa kwa nyumba, sina place ya kuenda. Utaitaka kushika simu niambie nimekuama, niokolee. Mimi nikuokolee. Na unanifanyia hivi. Mimi. Aina ile. Na kuombea ufike poa place umeenda. Na kuombea ukae poa. Na kuambia ukwe tu poa. Maisha isi kufinya, ukwe tu poa. Ukwe tu successful. Hiyo ingine ni achie. Mtoto uzaliwa na ukufa, alafu bado tunazamu ingine. So hii nitaichukulia kaa niliza na ikakufa. Nitaichukulia kaa ilichome kandani yao. Haina shida. Haina shida, but kitu umefanya. Kitu umefanya.